God is calling us, the year 2021, that we may arise in prayers. There will be shaking. There will be shaking in this year. There will be shaking in year 2021. But God will be on our side. There will be shaking the political world. There will be shaking the church. There will be shaking. But God said He'll hide His people. Be with us. He'll be on our side. There will be church who experience judgment. There will be judgment in the church. In the year 2021, church will experience great judgment. And it will be painful for those servants of God who are misleading the church. And God is calling the church to rise up and pray for our nation. Because there's possibility of bloodshed. There's possibility of bloodshed in Kenya. But God is calling upon the church to arise and pray. And we should not relax thinking all is well. There's no time for the church to relax. It's time we arise and pray for our nation and pray for the church. There'll be not enough rain. What you call Nabrane, eh? There'll be not enough rain. And in the political world, a lot will happen to make people fearful. But as we continue to trust in God, Kenya will remain stable. If you want to possess your possession, this is the year 2021. Many will possess their possession. And no man will stop you this time round. Hakuna mwanadamu ataweza ku. No man will stop you. In year 2021, God has said, God has declared clearly in my ear, no man will stop you. Even as you plan to jenga for God, no man will stop the project. In Jesus' name. And this year 2021, God wants us to take hold of the one, hold of the word of God, and be obedient. And we will be successful and prosperous. God wants us to take hold of the one, take hold of the word of God in the year 2021. If you want to be successful, be obedient to the word of God. Be obedient to the word of God and you'll be prosperous. You'll be successful. There'll be discouragement and terrifying situation. But God will take hold of us. God will go with us wherever. He will be with us wherever we go in the year 2021. The year 2021, God will rebuild everything that was left in ruin. God will rebuild everything. Mungu atajenga upya kila kitu, kitajengwa upya katika jina la Yesu. The Lord promised that year 2022, He will be on your side. No matter what, He will be on your side. He walked before you like fire. Mungu atatanguria. Hii mwaka utaenda peke yako. The God of heaven, He'll go before you. He'll go before us like fire. And when God go before us, a victory is a must. When God go before us, a victory is a must. There will be increase. Go in here to get it. Financially, there will be increase in every side. In Jesus' name. God is there. God, kuna mambo Mungu anaachilia.
kuna majibu na maombi na jibu ya mwaka huu. Kuna ile maombi iliyoomba 2020, but God is answering all prayers in 2021 in Jesus' name. But God is still calling upon the church to arise. Kanithorerwo ukire. Kanithorerwo ukire. Nigetha uhoe. Then you are to arise, Jesus. We are being called to arise and pray. And it will be well. In Jesus' name. Leo, I have a word concerning you. The word for your family in the year 2021. Zechariah chapter 12. The Bible says, so this is the word of the Lord concerning Israel. This is the word of the Lord concerning Israel. Full stop. Healing in Neno Laban. Neno la Bwana kwa Waisraeli concerning Israel. There were so many people. Lakini Mariko inasema, this is the word of the Lord concerning Israel. Mariko inaendea kusema, the Lord who stretches out the heavens. Mariko inaendea, who is this? Huyu Mungu ni gani, mugani? Ni yule, the Lord who? Yule ambaye aliumba bingu. Mwenye aliweka misingi ya dunia. And who forms the spirit of a man within him. In it. This was a prophetic one to the children of Israel. And the man of God, Zechariah, was sent to the children of Israel. And God gave a word concerning the children of Israel. And today I believe in Jesus' name, there is a word from the Lord concerning your family. Leo lazima Mungu atapeana neno. Leo lazima Mungu atachiria neno kuhusu maisha yako. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Naye Mungu akasema, Mungu mumba wa bigu na nchi, mwenye aliweka misingi ya dunia. Nikio muda pia kiuga. Na ke Jehovah mune na waita ala ugatiri. Mungu anataka ujue ni nani. Sio tu kwa maana kuna miungu mingine. Lakini anasema, this is the word of the Lord concerning you. The God, the Lord who stretches heaven. Who raises foundation of earth. Woria we kerile medhiki yadhi. Woria wabire the naiguru. Yeke ne kiwo kia Israeli kuma kwe Jehovah. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Neno la Mwenyezi Mungu kuhusu Israeli. Kwa hivyo Mungu alikuwa na neno to a specific person. Kwa hivyo hili neno na la leo si la kila mtu, ni neno lako. Hiki ni kiwango yako. Kia mwaka wa 2021 Mwenyezi Mungu aliyestanda mbingu, aliyeiweka misingi ya dunia na kumpa mwanadamu uhai na kumupa mwanadamu uhai, asema hivi. Praise the name of the Lord. Nitaufanya mji wa Yerusalemu kuwa kama kikombe. Verse 2. I'm going to make Jerusalem a cup that send all the surrounding people reeling. Judah will be besieged as well as Jerusalem. On that day when all the nations of the other against her, I will make Jerusalem an immovable rock for the nation. All who try to move it will injure themselves. On that day I will strike every horse with panic and slider with madness, declares the Lord. I will keep a watchful eye over the house of Judah, but will blind all the horses of the nation. Then the leader of Judah will say in their heart, the people of Jerusalem are strong because the Lord Almighty is their God. On that day I will make the leaders of Judah like a brazier in a wild wood pile, like a flaming torch among sheep. They will consume light, love, and all the surrounding people. But Jerusalem will remain intact in their place. Siku hiyo, nitaufanya mji wa Jerusalem kuwa kama jiwe sito kwa watu wote. Yeyote atakaye linyanyua atajiumiza mwenyewe. Watu wa mataifa yote duniani wataushaburia mji huo. Siku hiyo nasema mimi Mwenyezi Mungu nitamtia hofu kwa farasi na mpanda farasi wake, nitamfanya kuwa mwenda wazimu. Farasi wa mataifa mengine nitawapofusha, lakini kabila la Yuda nitalilinda. Ndipo viongozi wa Yuda watakapoabiana kwa wakazi wa Yerusalemu wamepata nguvu yao kwa Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wao. Praise the name of God. I said from the beginning, the man of God, the prophet of God, was sent to the children of Israel. Yakasema, this is the word of the Lord concerning you, Israel. Bwana asifiwe sana. Kwa maana wakati Mungu hunena, haachili tu neno. Bwana apewe sifa. Mhubiri anaweza kuhubiri mahali hapa, wewe useme hukubarikiwa, lakini kuna mwingine anasema hiyo ibada ilikuwa yangu. Mtumishi wa Mungu ametumiwa, ameinua roho yangu. Praise the name of the Lord. Kwa maana any time Mungu hawezi kutumana, Mungu hawezi kuachilia neno bule. Now the Bible say
Anytime he releases a one, ni lazima lile neno lifanye kazi. Haliwezi kurudi hivyo. Hallelujah. So the man of God, Zechariah, was sent. Na Mungu akatumwa kwa Israeli. He was sent concerning. Na akapewa neno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na akapewa neno concerning Israel. Kwa hivyo leo ambao umekuja kwa ibada ya leo, you came expecting. Hallelujah. You came to hear the word of God. And me I was saying, na mimi nilitumwa na neno lako. Bwana asifiwe. Naye na mimi wa Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kama vile nilisema, Mungu aliniambia mwaka huu, Bwana asifiwe sana, that we take hold of the word of God. Aliambia kunyitirira kiugo. Those who obey the word of God, those who take hold of the one, they'll be successful. They'll be prosperous. Bwana asifiwe. So the man of God was sent to Israel with a word. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo manabii wa Mungu Sekaria alioenda mahali pale, hata kama alikuta watu wengi, hakanena neno la Bwana. Hakawaambia leo niko na neno. Hakanena niko na neno. Wewe Israeli, niko na neno lako kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Oh, praise the name of the Lord. Niko na neno lako kutoka kwa Mungu. Leo hallelujah. Naona Mungu wa, naona wa Israeli. Na akwambia sio tu Mungu. Yule Mungu aliweka misingi ya dunia. Yule Mungu aliweka misingi ya dunia. Hakuna neno lako leo katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa mwaka huu wa 2021, yule Mungu aliweka misingi ya dunia. Yule Mungu alikufanya uruke mwaka. Hakuna neno lako. Hata wachawi wasimame. Hata kama walikuwa wamekuwa kilapo, hutaruka mwaka. Praise the name of the Lord. Mungu aliyeweka misingi ya dunia alikuwa amekusudia utaruka mwaka. Utaona mwaka wa 2021. Na sio tu kuona mwaka, utamtumikia Mungu. Na sio tu kutumikia Mungu, kilio chako lazima utakamata. Hata wafanye madhabihu gani, hata wa, oh hallelujah. Na shukuru Bwana kwa maana when I was praying for the church, Mungu aliniambia enda waambie hakuna mwanadamu atasimama mbele zao. Kwa hallelujah. Haijalishi 2020 imekuwa aje. And I thank God, walijaribu kufuruta nyuma. Walijaribu usisimame. Hallelujah. Mpaka wengine wakaongea. But I thank God, you are there. Unasikia sauti ya Bwana. Pigia Yesu makofi. You are a walking testimony. You are a walking testimony. You are a walking testimony. Wewe ni ushuhuda. Hata kwa kijiji, hata kwa wachawi, hata kwa waganga. Ona mena testimony. Praise the name of the Lord. Kuna vile walikuwa meapa mwaka uliopita, vile utaruka mwaka, wakuitishia corona. Akimala ukagamea kwetekia kwenye corona, ya hituka nawe. Oh, Bwana asifiwe sana. But I thank God, kwa maana yule alikuita, yule ambaye amekusimamisha ni mwenye aliweka misingi ya dunia. Kwa hivyo hakuna yeyote atasigiza wewe. Bwana asifiwe. Ndio maana umesimama. Ndio maana umesimama. Si hakuja kuwa na vita. Vita imekuwa na kali sana. Bara ni lari nene. Magogona ni maiki mara arutetwo. Onoka igwa togetiga na kihonoko. Onoka igwa togetiga kuihoka Ngai. Kuna watu wako hapa walikuwa wamefika mwisho. Mara hiyo atitamagi hoka Ngai rigi. Zekaria alipotumwa kwa Mungu, aliwaambia Waisraeli, mwenye amenituma na neno sio tu Mungu hivi, ni mwenye aliweka misingi. Alienda kuonania ni Ngai yoreko. Kogo Ngai yore tugatagira tiga Ngai. Ni Ngai yore wekerire methigi.
oria wekeraga mehomu oria you ata mchawi ushi adire na adire. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mungu akatuma Sekaria. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi. Na ukiona Bwana apoya siva, ukiona uliruka mwaka wa 2020, wewe matigari magai. Wewe matigari magai. Wewe matigari. You are God remnant. You are the remnant. Praise the name of the Lord. Ukiona huku angamia, ukiona hata corona kupeta na wewe, dhoreja Yesu rohi. Na corona hai tuka gina na maprofesa, gina na madagetari. No wega yelako preserve. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hai tuka na reme na mapesha. Ala mago ta kwere la ICU. No gayelako preserve. Shukuru Jehovah. Pigia Yesu makofi. Kwa maana maboikina Mungu anataka kuonyesha sio kwa pesa lakini ni kwa Mungu. Kwina adu maraki nyite. Mako anini onadadi ice ne gumeria. No we mudheni wa gai. Mudheni wa gai atoragyo no gai. Horera disuhi. Kwa maana mwenye alikuita. Mwenye alikuita. Mwenye amekufanya uruke mwaka. Igakai. Ayoria. Anafurahia maandiko. Mwenye aliweka misingi. Mwenye aliweka misingi. The one who started heaven. Hii mwaka nakwambia. Watajua ulikuwa na Mungu. Hii mwaka kuna watu watatoa ushuhuda. Hii mwaka kuna watu watakutafuta. Kuna watu wanataka watatagaza. Kuna watu hata familia yenu watakutafuta wakisema wanataka wewe kwa maana wameona uko na Mungu. Kuna wengine walikuwa na gochea vile utangamia. Lakini nakwambia Mungu aliniambia mmegugwetho mwako ni ugwethwo. Ndina kiugo yakwe urakinyete mwisho. Mbwe haba uliko naona kama Mungu ajimu maombi yako. Niko na neno lako. Dinoka na kigo kia modo uki. Nimekuja na neno lako wewe. Haba uliko nafika mwisho. Utatafutwa. Nasema utatafutwa. Nasema utatafutwa. Kwa mioyoni mwao. Maandiko inasema atena maka ugaterere. Na kweli ya dua ya hari. Mare na gaimunene. Na kweli ya dua ya hari. Ata wachawi wenyewe. Ata wa haleluya. Ata wagaga wenyewe. Ata walio simama kinyume. Oh haleluya. Watakutafuta. Watashikiri haleluya. Makanyi tagua ya kuguo. Maugi ya terere. Kube ui mama. Madeko marau ya terere. Makauga kagoro ine shiao. Kweli mutumi ya warai na gai. Oh mutumi ya warai na gai. Mudhurio ya rari na gai. Huyu mama alikuwa na Mungu. Huyu mzee alikuwa na Mungu. Hatu watasema kwa roho zao. Watasema kwa roho zao. Watasema kwa roho zao. Watasema kwa roho zao. Haleluya. Kwa maana walikujaribu lakini hawakuweza. Kwa hivyo huu mwaka waliokibisana na wewe ni wewe watatafuta. Watakutafuta kwa uzuri. Watakutafuta uwawekera mikono. Watakutafuta wakitaka msaada. Kwa maana kwa roho zao watakuja wakisema hakona Mungu. Hakona Mungu. Hakona Mungu. Hakona Mungu. Hakona Mungu. Haleluya. Hakona Mungu. Na shukuru hiyo kwa jina la Yesu. Matikuga ina medhaiga. Makauga kubia kwa roho zao. Kukolo ineshiao. Makauga aduga muturiori yari. Alikuwa na Mungu. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Kwa maana you are God remnant. Wewe ni mabaki. Na mabaki ya Mungu. No demon will move you. The year 2021. Praise the name of the Lord. Watakusanyika kinyume na wewe. I thank God alimwambia Yeremia, they will rise against you.
have not prevailed. Watakusanyika kinyume na wewe, lakini hawatafaulu. Kwa hivyo mwaka huu wa 2021 niko na neno lako wewe. Hata kama watakusanyika, praise the name of the Lord. Hata kama watakusanyika, Mungu akamtuma nabii yake, akamwambia Sekalia, enda uambie Israeli, praise the name of the Lord. Watakao kusanyika. Kwa nimekororogana. Nimekororogana. But I thank God. Kwa maana one thing, when I was we were here on a Friday, Thursday service. Thursday. When I was praying for the service, and I was telling God to give me a one. Kuna neno Mungu aliniambia. And I felt relieved. Nikasikia nimerelax. Kwa maana Mungu aliniambia, the year 2021, enda uambie kanisa, the year 2021, I'll be on their side. Nitakuwa upande wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akikuwa upande wako, hata wachawi wasimame, hata manabii wa uongo, hata wafunge kukula na kukunywa, hata waende shimo gani, hata waende wapi, Mungu akikuwa upande, na ndio mwaka huu nataka mkuwe na uhusiano mzuri na Mungu. Mugie na gwatanira njega na Ngai. Mwaka wa 2021. Bwana sifue sana. Praise the name of the Lord. Kwa maana Mungu alimwambia Zakaria, watakusanyika kinyume na yeye, kinyume na Yerusalem, kinyume na Waisraeli, lakini na mimi Mungu, I'll make Jerusalem. Mwaka wa 2021, they will rise against you, na mauchawi yao yote, watapanya madhabihu yao yote. Oh, praise the name of the Lord. More than your logosho. Today I came to prophesy to somebody in the house that the year 2021, it will be a good year for you. Though there will be temptation, God will stand on your side. Though there will be many battles, God will preserve you. Praise the name of the Lord. Though there will rise against you, you'll be like this stone. No demon will move you. No one. No, hata wakuja wote, hata wakusanya kinyume na wewe, they will not move you. They will not move you. They will not move you. Watakusanyika, wache umesimama. Wataenda Kitui, wakuta umesimama. Wataenda wapi, wakuta umesimama. Wataenda hiyo biashara, wakuta imesimama. January itasimama. February itasimama, March itasimama, April itasimama. Praise the name of the Lord. Tufike June kama imesimama. Tuende July kama imesimama. Tuende October, tuende November, tuende December, tuende 2022 kama umesimama. Watacharibu lakini hawataweza. Dienda kugaterere. Kayenda kwera Zakaria atirire ni magokanirira ni magacokanirira no matikahota guthingithia. Hallelujah. Matikahota guthingithia Jerusalem. Matikahota. Oh, hallelujah. Matikahota. Hawataweza. Na Mungu akisema hataweza, hawataweza. More than your own, whose report shall you believe? Whose report shall you believe? Whose report shall you believe? Whose report? Utaamini report ya nani? Mungu akisema hataweza. You just, hallelujah. Praise the name of the Lord. Mungu akisema hataweza. Si anasema atakusanya. Wacha kumakerere. Tu wamekusanyika. Ni maandiko. Watakusanyi. Lakini maandiko inasema, they will gather. But I'll make today in the name of the Lord. Today, the year 2021, the God of heaven, the God who laid foundation,
Praise the name of God. The one who stirred heaven. The one who laid the foundation of the earth. Praise the name of the Lord. Thus says the Lord. In the year 2021, the Lord God of heaven, he is making you immovable rock. No demon will move you. No demon will move you. This is your prophecy. This is you, ndio unabii wako. Hawataweza kutingisa hiyo biashara. Watajaribu kuinuka kinyume na watoto. Hawataweza kuwatingisa. Kwa maana Mungu aliyeweka misingi ya dunia atafanya watoto wako msingi ambao huwezi kutingizwa. Atafanya biashara yako msingi ambao hauwezi kutingizwa. Hallelujah. Praise the name of the Lord. That's why God is calling upon the church, that the church may arise. Gayereta kaokere. Anataka watu wainuke. Wasimame kwa maombi. Wasimame kwa pengo. Walilie kanisa. Walilie taifa la Kenya. Bwana asifiwe sana. Wainuke kanisa liinuke. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. That says the Lord. That says the Lord. In the year 2021, I, the Lord, the God of heaven, I'll make you immovable rock. Praise the name of the Lord. So fear not. So fear not in the year 2021. Fear not. You know, there are people who, when I come out to another yoga, it's not time to fear. It's time to believe and to hold on the word of God. You hold on the prophecy. You believe the word of the Lord and you shall be established. Believe the word of the prophet and you shall prosper. Praise the name of the Lord. I'm telling you, this year, the church will prosper. This year, those who tell, when you watashikiria Mungu, when you wataenda na watashikiria agano la Bwana. You know, God spoke to Joshua. Akamwambia Joshua, take hold of the law. Do not move from the light or to the right. Take hold of the wand. Take hold of the law. And you shall prosper. Praise the name of the Lord. In Jesus' name, I came to declare the year 2021, you are a immovable rock. No demon will move you. No devil will move you. Praise the name of the Lord. No weapon of the enemy will prevail in your life. No weapon of the devil will prevail in your business. And I'm telling you, kama kuna watu wataona Mungu, mwaka huu ni wewe. I'm telling you, Bwana apewe sifa. Kama kuna watu wataenda level ingine, financially, praise, that's why it's very important. Ujue unapanda nini mwaka ambao unakianzia. Disconnect with yourself. Our pastor has told us this morning, all things are not possible. All things are lawful. All things are lawful, but not all yes. things are beneficial. All things are lawful, but not all things are beneficial. Look for beneficial things. Look for somebody who can, a friend who can be a beneficial to you. Timurata wa ukira mukanywe. Na mugethe toiretu. Somebody benefits you. Somebody who can tell you, eketu, wacha tupade kwa mulima. Somebody who can tell you, twende kwa mulima siku tatu. Somebody who can tell you, mtu atakwambia tukatafute Mungu. That's somebody benefits you. I'm telling you. Ujue sasa umeanza mwaka. Ni lazima ujue utapada nini. Jua kienye unapanda. Gos, Mungu akamwambia Zekaria, enda uambie,
enda mwambie, I'll make Jerusalem unmovable rock. And all, can somebody say all? Can somebody say all? Can you underline the all? My Bible say all. I'll make Jerusalem immovable rock. And all who try, yeyote. Hajarishi, niligo nasema all. Kuko ni yeyote. Yeyote ni yeyote. Yeyote ni yeyote. Hata huyo jirani ni yeyote. Hata huyo bosi yako ni yeyote. Praise the name of the Lord. Hata huyo bishop yako ni yeyote. Praise the name of God. And all who try, praise the name of God. All who try to move it, which are themselves. Verse 4. On that day, I will strike every horse with a panic. Whenever you see a horse, nebara. One horse, nebara. And I will strike, praise God, I will pass 4. On that day, I will strike every horse with a panic. Siku hiyo, nasema mimi mwenyezi Mungu. I like this. Gai wako ni ugaga no. Alafu nasema hivyo, mimi mwenyezi Mungu. Nitamtia hofu kila farasi. Na mpanda farasi wake, nitafanya kuwa mwenda wasimu. Aurusi. Aliyote, yeyote. Farasi wote wa vita. Mbao watakao inua na wanye eginya na wapanda farasi wote. There will be confusion. That says the Lord, I'll strike the horse with the panic and the horse rider with the madness. Please, watachaganyikiwa. Watachaganyikiwa. Mwaka wa 2021 ni mwaka wako. Kwa maana ile leo Mungu anataka kukuinua. Hallelujah. Kuna maroho ina sense. Kuna maroho ina sense. Kwa hivyo praise the name of God. Ndio Mungu anamwambia Sekari enda uwaambie. And every horse I will strike it with the panic. And every horse rider with the madness. Watachanganyikiwa. Watajaribu wanakuja kwako. Kube ni long number. Praise the name of the Lord. Watajaribu kuinua vita. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hii mwaka Bwana asifiwe sana ni mwaka wa kukua na Mungu. Kwa maana vita itakuwa kali. Kwa maana wamejua ile leo Mungu anataka kukupeleka. Wamejua ile kiwango Mungu anataka kukuinua. Lakini nashukuru Bwana kwa maana wameshughulikiwa. Bwana asifiwe. Tayari wameshughulikiwa. Kwa maana kwanza Mungu amekushughulikia. Mungu amekufanya immovable. Kwa hivyo hata wakuje na vita, wakuje na farazi, wajaribu kuinua kiboko juu ya maisha yako, wajaribu kuandaa vita, mwaka wa 2021 hawatawezana na wewe. Bora tu ushikirie Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Pigia yes makofi. Makofi kwa Yesu. And the Bible say on that day I will strike every horse with panic. And slay that with the madness, declares the Lord. Underline this. And I will keep watchful eye. I will keep watchful eye over the house of Judah. But I will blind all
of the nation. I will keep watch eye of the house of Judah. I will keep eye the Lord. The Lord declare this. I will keep watchful eyes over the house of Judah. I will keep watchful eyes. Macho yangu mwaka huu macho ya Bwana itakutazamia kutoka leo mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe ata keep watch over you. He will keep watch over your family. He will keep watch over your children. Wakienda na kurudi, the God of heaven, He will keep watch over your children. He will keep watch over your business. Hata wajaribu kumwaga uchawi. Hallelujah. Macho ya Bwana itakutazamia. Macho ya Bwana itatazamia uzao wako. Oh, I want to assure you this afternoon, fear not church. Fear not men and women of God. Because we serve a mighty God. We serve a caring God. The year 2021, the God of heaven, He keep watch over you. Hoki umagarogu. Maithoma kene magosho dhereiri. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Buwana asipiwe. The God of heaven, He will keep watch over you. In Jesus' name, He will keep watch over your family. He will keep watch over your business. Praise the name of the Lord. Hata wakifanya madhabihu gani. Bwana asifiwe sana. Naomba Bwana akaweza kuwalinda kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakemea kila mipango ya wachawi. Kwa jina la Yesu. Napangua kila mitego. Inaweza kuwa imetegwa kinyume na wewe mwaka huu. Kwa jina la Yesu. Natangaza mwaka wa 2021 lazima utainuka level ya Mungu. Lazima utanyakua kilicho chako. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nimekuja kutangaza mwaka wa 2021 hakuna kufugiriwa na mwanadamu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu natangaza macho ya Bwana itakuita. The Lord will keep watch over you. Kwa jina la Yesu. Wataona ukiinuka. Watajaribu lakini hawataweza. Mwaka huu hawataweza. Mwaka huu hawataweza. Nakuja kama nabii wa Bwana. Natangaza kama nabii. Mwaka huu hawataweza. Natangaza kama nabii. Mwaka huu hawataweza. Natangaza kama nabii. Waliokamata anga yako. I see you going at an open heaven. Kwa jina la Yesu. Kwa maana macho ya Mungu itakuwa juu yako. Wakijaribu kumwaga uchawi. Wametujaribu, wameshindwa. Kama ni mimi nahubiri, pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Katika jina la Yesu. Kutasamwa na Bwana. Naomba utasamwe na Bwana hii mwaka. Dahoyo shodere lio ni kai. Neguwa dako hoera. Kutiri hoerege kuhaya mwakoyo. O shodere lio ni Jehova. One madena maku. One kereroge yaku. One mekuru yore lagerera. Oh, wa shodere lio ni kai. Wa shodere lio. Wa shodere lio. Wa shodere lio ni Jehova. Dahoya. Deine wale tuare a Jesu. Gaya go show dereria. Gaya colore. Hallelujah. Wamekupunza miaka mingi. Lakini mwaka huu. Mwaka huu. Great and mighty.